So mimi naomba sana na niseme ya kwamba kufika pale na waomba ya kwamba kesho wote ambao ni wa area hii saa 4 na niulize kwa heshima, kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa heshima wachungaji wote wa area hii kuanzia leo ujue wewe ni vile Njoni. Kwa sababu kama wewe ni mchungaji na kitendo kimbaya kina happen kwako, kwa nini usiseme na usichukue jukumu na kutangaza? Na ukiwa mchungaji wewe ni zaidi ya vile Njioda. Yani wimujaija wiki wango kingi. Kwa hivyo naomba tushikane mkono na kesho msituachie mkutano, na nyinyi wajua nyote. Tafadhali tuombe, na kama wewe ni mshirika na uko hapa useme Reverend Maweo amesema wachungaji wote wakuwe mbele ili mwananchi ajue barasa ni muhimu. Unajua usipokuja inamaanishanga serikali haifanyi kazi.